Hala hala, kamati ya roho chafu hapa, power iko Gulf. Nimekuja hapa kuadvise wasichana wetu wale wako Kenya. Musijaribu kuenda Lebanon. Lebanon, wasichana wetu wanateseka sana na mshahara ni kidogo. Wasichana wetu wanalipwa kutokea $150 to $200. Ukitoka Kenya unadanganywa utalipwa $250. Ukifika Lebanon unakuta story nyingine. Lebanon hakuna embassy. Lebanon ukipatwa na shida hakuna kukusaidia. Nataka kuomba serikali yetu ya Kenya, rais wetu William Samoei Ruto, nataka kuomba Minister of Foreign Affairs, Ministry of Labor yote, tafadhali saidieni wasichana wetu wale wako Lebanon. Wasichana wa Kenya wanaumia sana Lebanon. Wasichana wa Kenya wengi kichwa imeruka kwa sababu ya stress na depression. Wasichana wa Kenya wanapigwa Lebanon, wanadhulumiwa, wanateswa kabisa kwa sababu hakuna mtu wa kuwatetea. Ninaomba serikali ya Kenya kwa heshima kubwa, ninaomba tu kwa heshima kubwa, saidieni wasichana wetu wale wako Lebanon kabla tujaanza kupoteza wasichana wengine wengi sana Lebanon. Naomba kabisa, naomba serikali ya Kenya, tafadhali. Tunajua Lebanon hakuna embassy, tunajua hakuna mkataba yoyote ya Kenya na Lebanon, lakini bado hao madada zetu watabaki kukua wa Kenya. Tafadhali serikali yetu ya Kenya, saidieni tu wasichana wetu wako Lebanon. Saidieni tu, wanafanyishwa kazi mingi, wanateswa, wengine wanapitishwa Lebanon wakipelekwa Syria. Monica na Emma walipitishwa Lebanon wakapelekwa Syria. Na baada sisi kucomplain sana ndio walitolewa Syria wakarudishwa Lebanon. Tafadhali, ninaomba tu tafadhali, serikali ya Kenya, saidieni wasichana wetu wale wako Lebanon. Lebanon kuko na shida kubwa. Na tunaomba agency yoyote yenye itapatikana ikipeleka msichana Lebanon ichukuliwe hatua. Kwa sababu Lebanon hakuna msaada yoyote inapatikana wakati wasichana wetu wamepatwa na shida. Jacinta alikufa hii Lebanon. Baada ya siku tatu tu wamemzika bila hata kuuliza familia. Bila hata kutaka kujua msichana akazikwa. Nani atapatia familia ya kina Jacinta haki? Tunaomba serikali ya Kenya, tafadhali saidieni wasichana wetu wako Lebanon. Lebanon tunawapenda na tunasimama na nyinyi. Team Lebanon, tunasimama na nyinyi na Mwenyezi Mungu. Na ninajua Lebanon mtasaidika. Serikali yetu ni ya hasila na hasila anasikiliza hasila wenzake. Najua atasikia sauti yetu na atasaidia dada zetu wako Lebanon.